baadhi ya taarifa ambazo tumezipa kipaumbele jioni ya leo. Mahakama ya mazingira imebatilisha hatua ya Rais Ruto ya kuondoa marufuku ya ukataji miti misituni. Serikali imetangaza kushuka kwa bei ya mbolea kwa shilingi 1,000 hadi 2,500. Kimani Ichung'wah kuongoza kikosi cha Kenya Kwanza katika mazungumzo muhimu na upinzani. Waziri Kindiki apiga marufuku sarafu ya kidijitali ya Worldcoin, Waziri Owalo akitetea teknolojia hiyo asikili. Naam, ni taarifa hizo na taarifa nyingine ambazo tutakuwa unapata kuanzia sasa hivi. Kumbuka kwamba mizizi ya habari inaanza sasa mpaka mida ya saa 1 jioni. Jina langu ni Dennis Omondi na mwenzangu katika lugha ya ishara ni Sami Okelo. Hujambo na karibu. Ni afueni kwa sekta ya kilimo baada ya serikali kuzindua awamu ya pili ya usambazaji wa mbolea. Akizungumza na wanahabari katika ikulu alasiri ya leo, Rais William Ruto ametangaza kuwa serikali inapania kusambaza mifuko milioni 2 ya kilo 50 ya mbolea kwa wakulima, huku bei ikiteremshwa kutoka shilingi 3,500 kwa mfuko hadi shilingi 2,500. Usambazaji huo ulianza hiyo jana, huku mifuko 34,000 ikiwa tayari imesambazwa kwa wakulima. Rais William Ruto ametangaza kuwa serikali imeshusha bei ya mbolea kwa wakulima kutoka shilingi 3,500 kwa mfuko hadi shilingi 2,500, huku serikali sasa ikipania kusambaza mifuko milioni 2 katika msimu huu wa upanzi kwa wakulima wa mahindi. On this leg, we shall begin to immediately bring down the price of fertilizer from 3,500 to 2,500 per 50 kilogram bag beginning yesterday. And I'm told that yesterday alone, 34,000 bags of subsidized fertilizer were sold to our farmers. Rais akisema kuwa serikali inatarajia mavuno ya magunia milioni 44 katika msimu huu wa mvua ikilinganishwa na msimu sawia mwaka uliopita ambapo magunia milioni 32 pekee ndio yaliweza kuvunwa. Rais Ruto pia akitangaza kuwa serikali yake inatarajia kuongeza mavuno ya mifuko ya mahindi hadi milioni 61 kwa kila mwaka kuanzia mwaka huu hadi mwaka 2027. Aidha, rais ametaka serikali za kaunti kushirikiana na serikali ya kitaifa katika mipango hiyo ya usambazaji wa mbolea kwa kufungua maeneo ya usambazaji 50 zaidi. Our partnership with county governments has provided last mile delivery of fertilizer to farmers and will be complemented with the opening of more than 50 distribution centers across the country. We will do more if the need arises. I am asking our county governments to work with us, to work with the National Cereals and Produce Board in opening additional centers. Aidha, serikali inapania kutenga shilingi bilioni 10 kwa ajili ya mkopo kwa wakulima, hii ikiwa ni nyongeza kutoka shilingi bilioni 2 ambayo imekuwa ikitengwa hapo awali. Serikali vilevile inanuia kuboresha teknolojia ya ukulima ili kuwezesha wakulima kuongeza mavuno. Rais Ruto vilevile akisema kuwa serikali itashughulikia nusu ya gharama inayokadiriwa na wakulima katika ukaushaji wa mahindi kwa kusambaza mashini 100 za kukausha mahindi katika kaunti zote humu nchini. We are increasing the budget
again as an intervention for the Agricultural Finance Corporation for seasonal crop lending from 2 billion shillings to 10 billion to facilitate affordable credit that will be available to our farmers. The credit will be provided at single-digit rates to further reduce our cost of production and enhance the productivity of our farmers. Rais Ruto amewataka wakulima kuongeza kiasi cha mbolea wanachotumia kwa kila ekari ili kuongeza mavuno. Joseph KEES, runinga ya KU. Naam, shukran sana Joseph KEES. Tukisonga mbele ni kwamba mahakama ya mazingira imesitisha utekelezaji wa agizo la Rais William Ruto linaloruhusu ukataji wa miti kwenye misitu ya humu nchini. Katika uamuzi uliotolewa na jaji wa mahakama kuu Oscar Angote, jaji huyo amekosoa hatua ya serikali ya kuidhinisha ukataji miti, akisema kuwa inahatarisha uwepo wa misitu na vilevile usawa wa maliasili misituni. Rais Ruto aliondoa marufuku ya ukataji miti mwezi uliopita ili kuruhusu uvunaji wa miti iliyokomaa ili kubuni nafasi za ajira nchini. Mahakama Kuu imesitisha agizo la Rais William Ruto kuondoa marufuku ya ukataji miti ambayo imekuwa kwa miaka 6 na kupiga marufuku serikali kutoa leseni na vibali vya ukataji miti kwenye misitu za humu nchini. Vilevile, mahakama imetoa agizo kusitisha mpango wa kurudisha mfumo wa shamba system. Katika uamuzi uliotolewa na jaji wa mahakama kuu Oscar Angote, mahakama haijaridhishwa na kiwango cha utekelezaji wa azma ya serikali kupanda miti bilioni 15 kukuza msitu wa taifa. Kadhalika, mahakama hiyo inadai kuwa kibali cha ukataji miti kinahatarisha uwepo wa misitu, mabadiliko ya hali ya tabia nchi, na isitoshe kutishia maisha ya jamii nyingi zinazotegemea misitu, akishikilia kuwa uamuzi huo unalenga kufufua uvunaji wa mbao ili kubuni nafasi za ajira kwa vijana. Rais Ruto alielezea ajabu ya miti iliyokomaa kuoza katika misitu ya Kenya, huku nchi ikiagiza mbao kutoka nje. Wizara ya mazingira imetetea hatua ya rais kuondoa marufuku ya ukataji miti, ikidai kuwa hatua hiyo ililenga kukidhi mahitaji yanayoongezeka ya mbao na samani nchini, huku pia ikihakikisha kuwa hatua za kukinga misitu dhidi ya uharibifu zinaangaziwa. Wana mazingira kwa upande wao wamekosoa vikali hatua hii na kuwasilisha pingamizi mahakamani kutaka marufuku hiyo kudumishwa. Joseph Oyomo, runinga ya KU. Na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ameungana na Rais Ruto katika kulaani vikali wafanyikazi wa umma wanaokosa kushirikiana na wenzao ili kuboresha utoaji huduma muhimu. Badala yake, Mudavadi amependekeza mazoea ya kufanya kazi kwa pamoja. Kiongozi huyo ameyatamka haya katika mkutano wa washikadau wa serikali jijini Nairobi. Linet Maina anatuarifu kwa kina. Ikiwa siku moja tu baada ya Rais William Ruto kughadhabika sana na utendakazi wa baadhi ya makatibu, Waziri Mkuu Musalia Mudavadi leo ameratibu utendakazi wa wenyekiti na makamu wao wa sekta 5 za kamati ya utekelezaji wa maendeleo ya nchi. Musalia Mudavadi amelaani vikali utamaduni wa fikra za silo almaarufu silo mentality katika sekta ya umma, akidai kwamba unapunguza ufanisi. The culture of the silo mentality in the public service must end. Some interesting developments are arising where departments within one ministry are not talking to each other. You're in the same ministry. There has been no internal consultation, so the same piece of legislation is being proposed for amendment, and no harmony has taken place amongst themselves. Now that can be very dangerous. Katika juhudi za kutimiza ahadi zote za Kenya Kwanza, Mudavadi ametoa wito kwa maafisa hawa kuhakikisha utekelezaji wa malengo ya agenda ya bottom up. As senior ranks of the executive, it is your duty to ensure that the whole of government approach is embedded in the operations of your committees, and that you identify key priority projects, programs and policies and align them to the bottom-up economic transformation agenda. I can tell you from a politician's viewpoint, you have defensive mode come the 2027.
or be in such a situation that we are not defending ourselves but putting the opposition on their defense. Mudavadi ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya utekelezaji wa maendeleo ya nchi amewapa viongozi jukumu la kutatua swala la kupandisha cheo wafanyakazi kaimu. You find the inspectorate has been having somebody acting for 7 years. You know, and I'm sure you'll find them in your own. Now, is it motivation? Is it injustice? Or is it design? Vikundi hivi vitano vya kamati ya utekelezaji wa maendeleo ya nchi NDCIC vinavyojumuisha uchumi wa fedha na uzalishaji, miundombinu, ardhi na mali asili, sekta ya kijamii na utawala wa umma vina jukumu kuu la uendeshaji wa maendeleo ya nchi vikisaidiwa na idara ya huduma za serikali. Linet Maina, runinga ya KU. Na kwa siasa kidogo sana ni kwamba muungano wa Kenya Kwanza umetangaza rasmi kikosi chake kitakachoshiriki mazungumzo ya maridhiano baina ya serikali na upinzani. Kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah ataongoza timu hiyo itakayojumuisha pia kiongozi wa wengi katika Seneti Aaron Cheruiyot, gavana wa Embu Cecily Mbarire, mbunge wa Eala Hassan Omar na Catherine Wambilianga. Muungano wa Kenya Kwanza hilo limetangaza rasmi wanachama wake 5 watakaoiwakilisha wakati wa mazungumzo ya maridhiano baina ya upande wa serikali na upinzani. Katika taarifa yake, kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah ataongoza timu hiyo inayojumuisha kiongozi wa wengi katika Seneti Aaron Cheruiyot na gavana wa Embu Cecily Mbarire. Vile Hassan Omar na Catherine Wambilianga wamechaguliwa. Timu ya Kenya Kwanza vile imeorodhesha masuala ambayo wanapania kujadili katika mazungumzo hayo, ikiwa ni pamoja na kufanya mabadiliko katika tume ya uchaguzi IEBC, utekelezaji wa sheria ya jinsia, kuundwa kwa ofisi rasmi ya kiongozi wa upinzani, kuwekwa kwa mfuko wa maendeleo ya wadi na kubuniwa rasmi kwa ofisi ya katibu mkuu wa baraza la mawaziri. Katika taarifa hiyo, Kenya Kwanza vile imeweka wazi kuwa haitashiriki katika mazungumzo yoyote kuhusu kubuniwa kwa serikali ya nusu mkate au handshake. Uzinduzi wa timu ya Kenya Kwanza hii leo utafanikisha mwanzo wa awamu nyingine ya mazungumzo ya maridhiano baina ya serikali na upinzani. Muungano wa Azimio awali wiki hii ulitangaza timu ya wanachama wake 5 itakayoongozwa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka. Timu hiyo vile inajumuisha kiongozi wa wachache bungeni Opiyo Wandayi, kiongozi wa chama cha DAP Eugene Wamalwa, seneta Okongo Omogeni na mbunge wa Malindi Amina Mnyazi. Mwanzo huu mpya wa mazungumzo ya maridhiano unajiri siku chache baada ya mkutano baina ya Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Yvonne Kemuma, runinga ya KU. Naam, katika taarifa yake Linet Maina, Musalia Mudavadi amesema pale kwamba miaka 5 ni muda mfupi sana. Lakini kama uko upande wa upinzani unaweza ukawa muda mrefu sana. Tunachukua pumziko letu fupi la kwanza, tunarejea baada ya muda usikuwa mrefu, usiende mbali. Are you an aspiring media practitioner, a graduate, or you just want to advance your skills in television production? Then welcome to Kenyatta University, where education meets innovation. KUTV, the premier university television station in Kenya, is now offering short courses in TV studio, field technical operations, and video editing. Through these courses, you will acquire hands-on skills on camera operations, media production, lighting techniques, audio-visual editing, and sound and visual control, and how to operate key equipment in modern TV control room. Enroll today at KUTV and discover your full potential in cutting-edge TV broadcasting. Graduates of these courses will receive professional certificates. For more information, visit our offices at KUTV Studios or call us on 020-870-4252 or 020-870-4255 or SMS us on 0739-110-544. KUTV, a new experience. Welcome to Children's Corner. Welcome to Children's Corner. Children's Corner.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico. The folks are going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you. Ni habari kutoka pembe zote duniani. Pepopa si vuguvugu. Pepopa ni idea. Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF. Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vile vituo vya uchukuzi. Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa. Hapa ni kuna mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili. Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi. Ni duniani leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Karibu tena, unaendelea kutazama mizizi ya habari ikiwa ni kupitia runinga yako ya KU. Tukisonga mbele ni kwamba katika ripoti yake jopo kazi la Rais Ruto lililotwikwa jukumu la kupendekeza marekebisho katika sekta ya elimu limetoa mapendekezo ambayo huenda yakasababisha mabadiliko makubwa katika elimu ya Kenya. Ripoti hiyo ambayo imekabidhiwa Rais William Ruto inapendekeza kuwepo kwa huduma ya jamii ya lazima kwa baadhi ya wanafunzi, kufutwa kwa baadhi ya masomo ya CBC ili kupunguza kazi ya walimu na wanafunzi, na kuunganisha vyuo vikuu ambavyo havifanyi vizuri miongoni mwa mapendekezo mengine. Ripota wetu Ruth Wanjiru anaeleza kuhusu mapendekezo muhimu ya ripoti hiyo. Jopo kazi la marekebisho ya elimu liliwasilisha ripoti yake ya hivi karibuni kwa Rais William Ruto, ripoti ambayo ikitekelezwa itabadili mtazamo wa sekta nzima ya elimu. Jopo kazi hilo linapendekeza kuwa mtaala wa CBC uendelee kutekelezwa lakini kwa mabadiliko. Kwa mfano, ili kupunguza mzigo wa kazi kwa walimu na wanafunzi, imependekeza kuwa idadi ya masomo ipunguzwe kutoka 14 hadi 9 katika gredi ya 7 hadi 9 ambayo ni sekondari ya msingi, kutoka masomo 12 hadi 8 katika gredi ya 4 hadi 6 na masomo 7 katika shule ya upili. Vilevile jopo kazi hilo pia limependekeza wanafunzi kutahiniwa katika gredi ya 6, 9 na 12. Katika gredi ya 6, wanafunzi watatahiniwa kulingana na maendeleo yao shuleni. Katika gredi ya 9, 20% itatahiniwa katika mtihani wa kitaifa wa KPSEA. 20% itazingatia kazi na sayansi ya michezo pamoja na STEM ambayo inajumuisha hisabati, teknolojia na uhandisi. Ripoti hiyo pia inapendekeza kutangulizwa kwa huduma ya jamii ya lazima kwa wanafunzi. Wanafunzi watakaofuzu katika shule za upili watatarajiwa kufanya huduma ya jamii ya miezi 3 kabla ya kujiunga na chuo kikuu. Baada ya kufuzu katika chuo kikuu, watahitajika kufanya huduma nyingine ya jamii ya mwaka mmoja ili kukubaliwa kufanya kazi. Miongoni mwa mapendekezo mengine ni ikiwemo kuondolewa kwa tume ya utumishi wa umma PSC wakati wa kuajiri chansela na makamu chansela katika vyuo vikuu, na pia kuteua wakuu wa vyuo badala ya kufanya uchaguzi. Ripoti hiyo pia imependekeza uhakikisho wa ubora wa elimu kuhamishwa kutoka tume ya utumishi ya walimu TSC na kuwekwa kwenye wizara ya elimu. Wanafunzi waliohitimu kufunza watatakiwa kufanya mafunzo ya lazima ya mwaka mmoja kabla ya kuajiriwa. Jopo kazi hilo lilikusanya taarifa kutoka kwa umma na kusikiliza maoni ya baadhi ya wadau katika mikutano tofauti ya kaunti kabla ya kuimarisha ripoti hiyo. Ruth Wanjiru, runinga ya KU. Na Waziri Soipan Tuya wa mazingira na mwenzake wa maji na usafi Alice Wahome wamefika mbele ya maseneta kujibu maswali kuhusiana na utendakazi wa wizara wanazoongoza. Waziri Tuya ameeleza kuwa kuna mipango maalum ya kuhakikisha kuwa wote wanaochafua maji wanachukuliwa hatua kama njia ya kuimarisha ekolojia ya mazingira. Wahome kwa upande wake ameeleza kuwa serikali ina mpango wa kujenga mabwawa 100 ili kusaidia katika uhifadhi wa maji. Waziri wa mazingira Soipan Tuya alikuwa kwanza kujiwasilisha mbele ya seneti kujibu maswali kuhusu utendakazi wa wizara yake. Waziri Tuya alitakiwa kujibu maswali kuhusiana na jinsi serikali inahakikisha kuwa ujenzi wa miundombinu hautaathiri ekolojia ya mazingira hasa vichakani.
Kulingana na Tuya, wizara yake imefanya mipango na huduma ya misitu Kenya kuhakikisha kuwa miradi yoyote lazima ipendekezwe na mamlaka ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira NEMA kabla ya ujenzi. The okaying of such a project. Some of the conditions laid out by the Kenya Forest Service, which is the due process, is that these conditions, which are in the form of mitigation, so that as we allow for construction works to go on within protected areas, then we must also ensure that the environmental conservation aspect is not lost. And one of the conditions was the proponent to avoid any unnecessary clearing of trees at the intake site during the construction, the trenching of pipeline laying to be aligned along existing wayleave. Waziri Tuya vilevile alitakiwa kujibu swali kuhusu hatua ambazo serikali imeweka kuhakikisha kuwa mito inasafishwa, ambapo alieleza kuwa wizara yake ina mpango wa kuhakikisha kuwa wachafuzi wa maji wanagharamikia kutokana na adhari wanazoletea wanyama wa maji na binadamu. Vilevile Waziri Tuya alisisitiza ajenda ya serikali ya Kenya Kwanza ya upanzi wa miti bilioni 15, akieleza kuwa shule za msingi na zile za serikali zitakuwa mstari wa kwanza katika kuhakikisha kuwa ajenda hiyo inaafikiwa, huku akiongeza kuwa nafasi za kazi zitapatikana kwa vijana. Visual Kenyan, and therefore the strategy has targets for schools, targets for our county governments, targets for each and every ministry, department and agency of government, and even targets for the private sector in this country, because that is the approach that this must take for it to succeed. And when I say targets, Honorable Speaker, we have a strategy that goes up to the numbers that we expect of each and every stakeholder to undertake in realizing this, schools included. Schools is just a part of it. Waziri Alice Wahome kwa upande wake alitakiwa kueleza jinsi wizara yake ya maji na usafi imejiandaa kuhakikisha kuwa maji yanaweza kuhifadhiwa, ambapo alieleza kuwa serikali ina mpango wa kujenga mabwawa 100 katika maeneo mbalimbali, akisisitiza kuwa tayari mabwawa 33 yameanza kujengwa. We are doing about water harvesting, particularly giving attention to the flooding and the loss of rainwater when we get heavy rains, considering that we are a water scarce country. Honorable Speaker, we have a huge program of building 100 mega dams, bulk water storage. That program is targeted at various rivers within our country and valleys. Majority. Hatua hii ya kujiwasilisha kwa mawaziri bungeni na seneti ni njia mojawapo ya kuhakikisha utendakazi wao unaangaziwa. Edward Nyamo, runinga ya KU. Tukisonga mbele ni kwamba waziri wa mawasiliano na teknolojia ya mawasiliano Eliud Owalo anasema kuwa serikali ina nia ya kupitisha sheria ya kudhibiti maudhui yanayoonyeshwa mitandaoni, hususan TikTok nyakati za usiku. Hata hivyo, wanaotumia mitandao hiyo wanahisia mseto kuhusu hatua hii. Mwanahabari wetu Salma Swaleh amekuwa uwanjani ambapo ameweza kutuchukulia maoni ya baadhi ya Wakenya. Na taarifa hiyo ya TikTok utapata baadaye kidogo, muda ama mwendo wa saa 3. Lakini tukisonga mbele katika michezo ni kwamba mchezo wa raga ya Prince Louis Sevens inarejea wikendi hii baada ya mapumziko ya wiki 2 ili kuipa fursa timu ya taifa ya raga ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 kushiriki michuano ya kombe la dunia iliyoandaliwa ugani Nyayo. Kaunti ya Nakuru itakuwa mwenyeji wa duru ya 3 ya michuano hiyo ya Prince Louis Sevens, huku zaidi ya timu 10 zikitarajiwa kushiriki dimba hilo. Mabingwa watetezi Kabras Sugar watapambana na Kisumu RFC, Homeboys wakipambana na Western Bulls kundini A, huku Menengai Oilers wakitarajiwa kutoana kijasho na Nondis, Nakuru RFC na Catholic Monks katika kundi la B.
Naam, hatuna la ziada kufikia hapo. Mizizi ya habari imefika tamati. Nimekuwa wako Dennis Omondi, mwenzangu katika lugha ya ishara amekuwa ni Sami Okelo. Ninakutakia usiku mwema hadi wakati mwingine, Maulana akinijalia na kujalia maisha, tutakutana tena. Mimi naondoka.